Mama Mia's a bad girl. Honey color gas consi. Gas consi. When it's a kitty bam bam. We go, you miss Konyosi. Majina ni G-Weng 2Ds. I'm going to 2Ds G-Weng. Weekend imekuwa fabulous. Tension the most kwa sababu kila mseni great kwa unique on his or her unique way. Kila msetu ni beast manze kwa sababu nimeona a lot of talents. Na hata wasi wenye wameishia manze. Si wasi wachache walai. Kumaanisha wasi wote wenye wako finali Kenya mzima. Itakuwa mad so. Inafatu preparation. Apria adie kile biyaga na uye. Komida disie asofia omie. Nairobi. As usual, your man, manze G-Weng 2Ds akikuaga. Yani G-Weng 2Ds is home of entertainment. So entertainment. Yoni cha boy pote ati skakakakakakake. Skakakakakakake. Nadai ni change situation ya life ya mi. Na ninajua nda change na music because yondo kitu poa yenye naweza do, kitu perfect yenye naweza do kwa life yangu ni music.